Beoji de makiria mamagana meri mwena wagithura ina loironi mekuhune kana madhomu makothi shia mwako kurumiri rote idhio kumakulimu ubuge waru ilo saimoni nganga. Akiali ya igogono ineri ya kuhigura dhukuru wako dhishia mwako mwena wagithura hii ni ogithura Institute of Business Studies Gibbs kingara ni ugete ni agotithiri ya lutuwa ya nigo maote kuiruga mira mturi reini. Hedele ya wadhi ya shukuru nuwe agotua itua kana wea uradhoma ukaadekana kana ukaadekua. Kingara ni ugete mamwe mama dhena mwane magumire mweno yu ni wagi wa mugunda wa mwigi odori hosometie waki wa madhukuru tamaya. Na ndio vile mimi nikapeleka mswada bunge ambao umefika katika registration huko unasema mashamba yote ya umma yapate cheti miliki. Kingara ni oretie beuje thi gutigirira nimeandika mawira thutha wa kurikia mathomo mao niguo kuhurana na thina wa wagi wa mawira. Handu-ini ha Kameme TV Getu wa Geshiwa Ndirangu.